Umekuwa na kaka nani pale chini? Eh, tumekuwa na vichuna 10 hivi. Na wote manzee. Wanasema wanapenda. Wako biuri. Wako biuri na tena wamebeba gongingo. Ai! Wewe unapenda gongingo kwa hivyo? Ah, gongingo inategemea gongingo ina gani? Eh, chebu tuambie aina za gongingo. Kuna ile medium. Kuna kubwa. Hapo kuna ndogo. Eh, wewe kwa hizo zote unataka gani? Medium. Umekuwa na kaka nani pale chini? Eh, tumekuwa na vichuna 10 hivi. Na wote manzee. Wanasema wanapenda. Wako biuri. Wako biuri na tena wamebeba gongingo. Ai! Wewe unapenda gongingo kwa hivyo? Ah, gongingo inategemea gongingo ina gani? Eh, chebu tuambie aina za gongingo. Kuna ile medium. Kuna kubwa. Hapo kuna ndogo. Eh, wewe kwa hizo zote unataka gani? Medium. Umekuwa na kaka nani pale chini? Eh, tumekuwa na vichuna 10 hivi. Na wote manzee. Wanasema wanapenda. Wako biuri. Wako biuri na tena wamebeba gongingo. Ai! Wewe unapenda gongingo kwa hivyo? Ah, gongingo inategemea gongingo ina gani? Eh, chebu tuambie aina za gongingo. Kuna ile medium. Kuna kubwa. Hapo kuna ndogo. Eh, wewe kwa hizo zote unataka gani? Medium.